Unasemanga nilikunyanganya dem. Obvious. Dem ana sep, ana sura, ana matako, ana figa. Wala, si demo Facebook umechukua Obinna. Si ni yako sahi. Mbona unasema ana shape? Si yako nao lakini ni ya nini? Umengangana kumulisa. Mulianza kukula miale drive. Muka kuta mpaka huku. Muna kula tu. Obinna. Ile wachana na wachia wenyewe. Unajua kwa kijalu kuna msemo inasema. Ukiona kitu imesinda mwanaume mwenzako. Usiingilie na kichwa. Afanye nini? Wachana naye. Afanye nini? Wachana naye. Thank you very much. Ukiona kitu imesinda mwanaume, mimi nimeng'ang'ana amekata kunona. Akivaa hata kama ni upete, anafunga mpaka na blada. Na bado inaanguka. Wewe umeng'ang'ana. Obinna ti uko handsome. Handsome inaisanga. Hii handsome na jadani. Ni makeup imekuweka hivyo Obinna. Okay. Siku moja utawacha makeup ndugu yangu. Eh. Siku yenye utawacha makeup utakuwa ngong. Kimbi kimbi. Siku yenye utawa pia sio mbaya. Eh. Hata bibi akiwa kuja mekonda. Utaona bibi anaweza kungarangara. Anakuwa na sir. Paka watu wanaweza kusema kidogo. Alafu Obinna, unatembea na huyo bibi yako, unamuita bibi yako na ajua mnapanga route. Wakati mnatembea unasikia kama mtu akifanya mwanamke mzuri, mwanamke ukitembea na yeye, unasikia watu wakisema naye. Hai, hapo na bako na gozo chini. Hey, but mwanamke mwenye wewe unatembea na yeye ni kama mnaishi wawili kwa dunia. Usi mwanamke rudishia mwenyewe mali yake. Obinna, in fact, let me tell you this, my brother, from another mother. Wewe unishiri na pesa. Hiyo ni ukweli. Ukiona mwanaume kila sana lama mdomo yake. Ana akili. Ya pili, wewe umeshinda ukivaa koti. Siku moja vai umilita hii nguo yangu. Raymond Duve. Thank you. Siku moja vai tuone inakutoa aje. Kama hii Raymond Duve imetoa Smart TV. Siku moja hata wewe vai Rainbow. Utaka kama kela. Okay. I got that right? I get you right. Thank you, important. Okay. Kama juari. Ah, juari. Kama juari. Ai, usiku umepeleka mbali. Aya, just so you know, mi demo Facebook aliniambia wewe na yeye amuko na anything. Sidwe, pepo. Nasema wewe ulikuwa na mtaka yako na kutaka. Sidwe. Wewe hata si type yake. Mimi. Mm. Wewe unajua kukaa na ambari. Unajua ambari? Hiyo ni type yako baba. Hiyo ni high class kama wewe. Wacha kukula broiler starter. Then ukuje kule kienyeji baba utahara. Simple advice. Umewahi kohoa? Umesikia kama usiku imefika unasikia homa. Ni kama unaumwa na kichwa, unataka kuwara, unataka kuendesha lakini inajihold. You going to get that right? Kama unafanya fenya. Amina. Anafenya. Anafenya. Wacha nikwambie kuna siku nilikuwa nimetembelea marafiki zangu wenye wako na pesa mahali. Nyumba ni bed sita, kiti iko katikati, naenda kuchoo imenikaza. Na nilikuwa nimekula mguu ya kuku imekaa kwa tumbo hivi. Wakati niliingia pale kwa nyumba Obinna, niliingia choo, nilikuwa naenda haja kubwa baba. Nimetoka haja kubwa kama nyumba yote inanuka perfume. Are you getting that right? Mpaka jirani anauliza. Eh. Mpaka jirani anauliza, eh, kwani ulikuwa na mimi ndugu yangu? Ni wewe. Wataka kuniaibisha. Sasa ni wewe. Hapa watu wamesoma ndugu yangu. Pretend hata wewe umesoma. Sawa. Pretend, tunajua hujasoma lakini jifanye. Sawa. Are you getting that right? I'm getting me. I'm getting me. Pretend ndugu yangu. Najua umesoma lakini pretend. Hapa ni interview yangu sio yako. Si mimi ndo nimeitwa. Sawa. Usiwa hizo ni mrai. Hapo ni yeye. Ha? I got. Thank you. Obinna. Bwana nimetoka kwa chuo kama kila mtu amefika mapole andika chief. Unajua mimi hata siku alikuwa mimi nilikuwa naenda kugotea mtu nikasikia nime. Yeah. Okay. So the my Facebook alisema we si type yake. Hakuna shida. You guys were not even together. Wewe unajiweka kwake na yeye akuanga na wewe. Wacha nikwambie. Number 1. Wacha nikwambie hata mimi before uende number 2. Najua demo Facebook uko na yeye, umemrentia nyumba hapa nyuma. But wacha kudanganya demo Facebook. Ati future yake ni bright. Future yake ni dark. Akiwa kwa mguni yako. Arudi mahali ametoka. Oh, at your hands is where she's safe. Nitamrudisha, atarudi kwangu. Naenda kwa maombi. Eh.
Nenda kwa mlima. Okay. Iki sina maombi. Uganga. Kichwini ni karibu hapa. Okay. Hapa ni mwingi. Okay. Mwingi. Okay. Why do you want them on Facebook back? Them on Facebook. Unajua bina wewe ni fertile. Wewe unajua. Sayo umempregnated. Ukafanya manipulation and implantation of microchip baby. Baby who is looking like a goat. Goat matata. Have you read that book? So, ule msichana Obinna, wewe ni mtu fertile. Then ukuna nguu. Ukuna mwili Obinna. Wachara Obinna tuoge. Ah, I'm talking why about the moment. Why do you want the Facebook back? I want her. Mtoto wako utufanye ile kira. Utufanye ile kira. Tulikuwa tunapendana by the way. Before ingie, sijui sata ningani nilikufanya. Yama ni macho ine liona mbali. So you were heartbroken? Mbaya sana, hata sijapona. Ulikuwa mpenda for real? Alikuwa ndani yangu. Wewe uliona tukiwa Mombasa Diani. Uliona? Mhm. Obinna acha nikwambie, acha ni kudandia vitu ya watu wengine. Siku moja mkianza kuara, utaanza kusema nimerogwa na nini. Kufa kifo yenye unajua umekufa na malaria. Wacha kutafuta dui na watu. Kufa kifo. Hapo nayo anataka kuongea kama radio, ni wewe unampigia. Anapigia bibi yangu yenye ameninyang'anya. Ananidharau. Mi sitaki beef. Hata sika. Obinna hata sika. Baby sleep. Kama anajua niko anani watch. Hata sika. Tungoje. Imebaki mara nne. Unajua wanaume wanakosananga nini? Shamba na bibi. Bibi amesaida samba imeenda. Nani amebaki? Nimebaki lonely. Na yeye hajashika. Piga tena. Umi wasi call mara mbili, una call mara moja mtu. Nimekuambia atashika. Ameshika? Hajashika. Andika tu message mwambie bwana yako ako hapa ameninyonga. Baby? Kwani ushalala? Yeah. Na hujaniambia good night? Sindwe pepo. Ilikuwa site. Okay. Aya niko hapa na Kimbi Kimbi. Nimeletewa kesi hapa moto sana. Gani? Suonge sasa. Ndio Facebook. Umemwacha au nilikunyang'anya kwake? Obinna tulewa cha kibelembele. Let me talk to my sweetheart. Baby. Wewe kunguni unaniita mimi baby. Umeona pesa? Range Rover ya Obinna kuna watu wake. Si Range Rover tu tuko na V8. Obinna kuna Obinna ni fertile. Wewe ni 1GB utazaa aje imagine. Baby wangu akikuwa na V8 huko na viatu sana. Obinna. Demo Facebook before umjue alikuwa na mwili, alikuwa na sepu. Wewe umemwahi muuliza ni kwa nini amekonda? Tunataka kujua hiyo. Amekonda wewe, mimi si mkonde. Wewe umewahi jua demo Facebook umewahi jua? Yes, mkonde yeye ni petite. Thank you. Mimi ni petite. Demo Facebook baby. Wewe nilikuhurumia ndio nikakupenda ndio nikupea mapenzi ya mzazi. Alinipenda. Alikuhurumia ndio akakupenda. Okay, Obinna. Ilikuwa ni mtu. Demo Facebook yo mama. Unajua ni kwa nini Obinna anavaa macho ine? Anavaa macho ine kwa sababu mapenzi yangu inammaliza site. Wakati mnatembea na Obinna, umewahi ona akiwa na dawa ndani ya koti? Umewahi ona koti imekuwa na madoadoa kwa mwili yake? Kimbikimbi shayo na mtu wa kibera ama wakayole na miwani. Napatikana anga lati. Obinna umeamua kuniua. Umeamua kunimaliza. Unasema nimpigie simu, nimemwamusha kama demo melala. Demo Facebook. Si demo Facebook, demo Obinna. Sendwe pepo. Sendwe yakuna. Obinna amekusave hivi kwa simu. Demo FB kumaanisha amekubeba kama burukenge chawa. Hapana my friend, nimeserviwa wifi. Wacha nikwambia wifi mane. Wacha ni screenshot nani mulika kamera. Mulika hiyo kitu kwa kamera. Obinna mulika hiyo kitu kwa kamera, watu watusaidie kuona. Where you are losing direction. I'm not losing direction. Kama mtu akutaki ukiwachwa unawacheka. Let me tell you this. Wacha hata kumwacha. Obinna tulikuwa kwa jalas. Uliona nikiwa na Mercedes Benz. Mazidi swa. Nataka kuambia huyu jamaa uliambia demo Facebook ulikuwa na msichana na kaje. Big big chiki chiki toko toko.
Sae mimi ndio unanitusi, unaona umeangukia, umeangukiwa. Rudi nyumbani, come back home baby. Kama ni ukweli si matusi. Eh. Ndio Kimbi Kimbi alisema yeye ni mjane, nikaanza kumhurumia. Mimi ndio mjane ama wewe? Wewe ulisema ni mjane, nikakwambia. Hebu kumbuka ule mzee alikuwa anaitwa Rafael, mwenye alikuwa anaiba kuku, mwenye alichomwa. Umewahi ambia mbio ile story yake? Kimbi Kimbi hata mimi naweza. Ah! Utusijuele pole pole. Ambio bila Rafael alifanyiwa nini? Before ni kuchukue. Rafael alikuwa muizi wa kuku. Kumanisi unapenda wezi. Obinna pia ni muizi basi. Serikali. Akaunti Obinna fanyia ile kitu. Ni muizi wa mapenzi. Nimeiba roho yake. Serikali tafadhali, Obinna akona pesa, anajua kunyanganya watu pesa. Serikali wakati muna nizukisa, bibi ameenda. Baby ulikuwa na tele na Rafael. Wajana wa Rafael. Kuna wanjala. Mwenye alidungwa na aligongwa na mawe hapa mtoni kama aenda kuoga, alikuwa anavuka na kuku ya mtu. Wachana na wanjala. Baby acha nikuambie, si hata Kimbi Kimbi. Ah, explain la finally nani. Wacha ongeesh. Mm? Saidi yao yote ya Jakaranda wananitakanga na misi wapenzi. Sindwe. Wananiendea hadi maandamano. Tangu nipite usiku wa manani. Usiendee demo ofisi kwa maandamano. Nakuuliza. Baby good night, well lala, wacha nimenyane na wanaume. Baby good night, I love you. Wewe Kimbi Kimbi akimaliza. Don't love him. I want to deal with you thoroughly, circumspectly and manifestly. Yo Kiingereza ni mzuri Kimbi Kimbi, lakini mimi naweka zangu nguvu za kizazi. Sindwe. Eh? Umesema una sura mzuri. Sasa Obinna kuna sura mzuri kama imetolewa ma sunge chukua umos bas. Wewe sikini kuambia. Kwa kina Obinna umeona Obinna. Sunge chukua umos. Wacha ni kuambia tofauti ya bwanangu na Diamond ni wimbo tu, yeye anaimba ya usherati, bwanangu anaimba gospel. Wewe. Kwa sababu bwanako ni nani? Wati hapo. Kwani bwanake ni wewe? Sura mbaya. Obinna ina tuna bibi. Utahara. Kama jaru na kohoa. Good night. Good night. Good night baby. Baby. I love you too. Umesikia? Wachana na haters. I love me baby. I love her too. Wewe ni hater. Oh, mimi ni hater. Eh, si wewe ndio umekutusi. Oh. Sorry, I didn't get the memo. Nilikuwa nafikiria ni wewe, but since nah, ni wewe ba. Yeah, I'm fine. Okay. Usiku mwema. Sawa, tumeshamaliza hiyo beef. Ukiwachwa, wachika.